mambo vipi? Mambo kwa best in the world. Mbona mnakaa mnasikia baridi nyingi? Tumekuwa moja sana huko. Okay. Ukuaje, tuambie umekuaje hapa na pale, umefika leo hapa La Viva mara ya kwanza pale? Yeah. So ndio tumefika kwenye location. So the expect vibe, watu wamejipanga vizuri kwa sababu si unajua nikiingia mambo lazima ichemke. Na energy niko na energy level iko juu. Basa tuingie tu tupate burudani burudani, taratibu taratibu, mambo ikuwe best in the world. Umekuwa na hii issue ya wasanii wa kidogo club kwamba wamepewa kama specific amount, na hii tunajua mambo yako inachemka kikikuja kwa mambo ya pesa. So tukisema venye La Viva wamekuita hivi, kuna kitu wamefanya pale kwa account? Wewe una utani sana. Sasa nikuuliza wewe, unaona mimi naweza nikatoka nyumbani kwangu nikuje mahali kama hapa bila kukua? Mimi nimekuja biashara hapa. Biashara ndefu, si biashara kawaida. Uwezi kupata kununua biashara, kununua usingizi ya bogani pesa nyingi sana. Yeah, so jua tuko kazi hapa. Tumesikia tropika pale online. Amekuwa akisema kwamba anataka kwenda na wewe live. Unasemaje kuhusu hiyo ukilinganisha amekuwa kikitrot for some time? Hiyo discussion tutaifanya baadaye. Sasa hiyo acha tuongee mambo ya hii entertainment ya leo. Mambo ya kibe wachana naye. Hiyo itusaidii saa hii, sio? Ile mambo inatuhusu saa hii ni sherehe hapa. Sitaki kuharibu energy yangu. Nimeconserve energy yangu kufanya mambo ya entertainment. So wacha nifanye ile kitu ya muhimu saa hii. At least wa mafanzo wangu apate value ya kukua na boga, na mwenye club pia apate value ya ile fee amelipia. So na usiku ikuwe best in the world. Talking about entertainment, wewe kama mkuu wa entertainment of late umekuwa leni, umekuwa pale juu kama mkuu. Tuliona pale Butita akiomba 2 million kama entertainer, na ukasema achi kusumbua president, wewe akuje kwako utamkea. Hii pesa Buga, kusema tu kweli, unaipata wapi? Pesa lazima ufanye kazi. Usipofanya kazi, kama wewe ni mtoto wa kiume mpaka uvae marinda, basi utapewa pesa bure. Lakini siona mimi nafanya kazi kila saa. Mchana nafanya biashara, usiku nafanya entertainment. So pesa ipatikane rahisi. Ukili expect kama unataka kupata pesa rahisi, utapata tabu sana hii dunia. Labda kuna wenye wangeuliza hizo kazi ni zipi? Nazawaambia tu. Wanajua sasa hiyo ni mambo. Simwambia sitaki maswali mengi sasa hii. Sasa nimekuja conserve energy yangu, nataka kufanya show pale. Sasa hizi mambo mingi ile nianza kuongea vitu vingi, unanipatia kazi ngumu ku process majibu zenu nyingi. Sitaki akili yangu ikuwe na a lot of things to process sasa hii. Na Buga, tunataka tuongee ni kuhusu show. Kwanza Buga, ulipa hela ngapi kuja kuperform hapa? Ya pili, umejipangaje leo? Sababu wewe ni mtu kuperform. Pesa ni ndefu, pesa ni ndefu. Sina watu wote hapa watu wote wako payroll. So pesa ni ndefu, sitaki kusema nitatisha watu wengine, na wengine wataanza kuongea mbaya, na wengine watakuwa na stress. Na sitaki kuongezea wananchi stress, already wako na stress za kutosha. So nimejipanga vizuri kwa show. So wataona matokeo tu, wale watakuwa ndani hapo wataona ile mambo itachemkia hapo. Ya, kwa sababu wewe ni msanii ambao unasaidia wasee. Tumeweza kuona pale the Pluto. Ameweza kusema ako na ile depression ile. Anahitaji usaidizi. So wewe kama msanii waweza kumsaidia vipi yani? Depression ni state of mind tu. Mimi sioni kama depression ni ugonjwa kama homa itiko na dawa yake. Depression ni vile wewe uliingia, kwa hiyo maneno inakusumbua akili, kwa sababu depression mimi kwangu naiona ni kama mtu ana imagine vitu zenye they don't exist. Unajipatia pressure nyingi kufikiria mambo mengi ama kupanga vitu na haviendi. Unajua ni kama upande mahindi saa hii na una expect uvune kesho. Sasa ukianza kufikiria hiyo mahindi utapata depression. Lakini wewe ukifanya zile vitu za maana na usonge, I guess hapo ndio utakuwa unatatua tabu ya maisha yako. So do whatever you can just do in life. Mambo sijui sasa hii kitu namsumbua ni nini. Na Pluto si rafiki yangu, nadhani nishaimuona tu once kwa event fulani tulikuwa tumeenda, ilikuwa birthday ya Eve Mungai ndo nilimuona for the first time. I've never met him na sijai kuongea naye kwa maisha yangu. Apart from that tu salamu hi. So siwezi nikajua, unajua pia mimi siwezi nikasaidia dunia mzima. Pia mimi na maisha yangu na familia yangu na watu na vitu vya kufanya vingi. So nilikuwa naomba tu tafadhali tukatie hiyo hapo.
kwa sababu ya mwisho kabisa tukiongea kuhusu hiyo depression, Onarina alikuwa amecomment akasema kwamba most of the youth ile wanapitia depression ya kutaka kujilinganisha na wengine na kutaka kuishi maisha yenye si yao. Si ndio nimetoa tu kujibu za hii hapo. Nimesema kitu ninapatiaga watu depression ni ku expect a lot when you've done solid. Wapo unapata depression ama when you don't know how things are happening in the society na unataka kukua big part of it na hauna solution na hiyo the big part. So we take your baby steps, accept maisha sio vile unataka, maisha iko vile inataka maisha. Yes, mpaka upange kazi. Sawa, shukrani. Sawa, thank you. Chapesho by the sawa, shukrani.